الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. كما كوايدا لما خطيك كلمة تنويهين أمبوكيا أما المريد يا راحة جنيدي نفتا وغيني وينيدي مهمو وكاكينيا ممروي ومبيندي na kawaida kufika wao nikuwa tena idha habara lmau wakasama. Kwa hivyo kuwa tunawachia wao waendeleze mambo yao, tunapota ni wanafunzi wao tunasikiliza na kufunguka kwao kama ada na kawaida. Darasa hii inakuwa ina sehemu mbili, ina sehemu ya tasawufu, kisho kidogo mambo ya tasawufu. Kama ada ya kawaida, tutakwenda hivyo hivyo. Ataanza Sheikh Abdullah Shabih, Ustadh Muhammad Sharif Bid, atagusia atakachojaliwa yaliyomo katika kitabu na yaliyomo katika vifua vyao vitukufu. Na baada ya hapo tutaingia katika sehemu ya pili ya darasa zetu huwa fiqh, na tupo katika kitabu cha Umda milango ya amalati. Sababu leo kuna baadhi ya nyuso wanafunzi ni mpya hawajui kinachoendelea, kwa hizi darasa kila wiki zipo na kuhudhuria kwa kadi, na wala kuna sababu kusema uko mbali. Wapo wazee hapa wanatoka mbali kuliko nyinyi, lakini wanahudhuria. Kwa hiyo hizi darasa iko taka kujiendelea kudumunacho, basi kila Jumatano na wiki wazipo kwa sigo bila mambo ya kisha para somesho hapa kitabu cha tasawuf na somo la fiqh kupitia kitabu cha Umda tu sadi kwa Umda tu nas kuambisha elimu yetu waendelee na kulijadiwa na kushukuru. Bismillahir Rahmanir Rahim. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد تكو كتك مسجد غوفو مغوجا سهمو تكوفو مسكتي كما هونو ولوبيتوا نواتوا كوبوا wanavyoni waliokuwa hapa wakubwa wakubwa al-Allama Sayyid Abdullah ibn Muhammad Bakathir, kina al-Allama Sheikh Salman al-Alawi na wengineo ambao kwamba walikuwa hapa wakiswali, wakifanya darasa zao, wakisomesha elimu zao, na wanavyoni wengine wa kutoka sehemu za Lamu walikuwa wakija hapa, kina al-Allama Sayyid Ali Badawi bin al-Allama al-Habib Ahmad Badawi Jamalillayl na wengineo, na mzee wetu alikuwa akija hapa katika darsa za Ramadhani katika 27 al-Allama Sayyid Muhammad bin Sheikh Said al-Bib na wengineo. Na kwa namna ya msikiti huu hata hivi tulivokaa tumekaa kimakosa, sisi tulikuwa mbele, si wanafunzi, kwa sababu wenyewe tulikuwa tukiona darasa za hapa watu wote walekea kibla, kwa sababu kufuata wale mashehe wenyewe walipokuwa wakiwa, kwa sababu kila mtu atakaze baraka za sehemu hizi, kama vile tunaposimama katika swala imamu na maamuma na darasa pia huwa vile vile, shekhe na wanafunzi au shekhe na mustamiina wote wakielekea kibla. Lengo letu si kukuwa tuweza kusomesha kitu au kufanya jambo lolote katika sehemu kama hivi, hizi sehemu za watu wakubwa, lakini lengo kubwa ni tumekuja katika maulid ya Mahdi Junaid iliyofanyika Jumatano ya kwanza ya mfungo sita. Alikuwa mzee wetu akihudhuria na ndio aloasis tarehe kama hini, na sisi
kuona wajibu wetu, hatuwezi kusimama nafasi yake, lakini itasemeka tu mzee wao ndio dayosisi na ndio mwenye kuhudhuria maulidi kama haya, na vijana wake na wao wameendeleza kuhudhuria vile vile. Na masomo yaliyokuweko ni masomo ya salafu swaleh, fiqh, tasawuf, ndio elimu zilizotua vikwazo, na nahu na tahfidhul Qurani. Wazee wa zamani walikuwa wakitilia nguvu sana elimu hizi, cha nyingine huja kwa baadaye, lakini kwa nahu na fiqh na risala na tasawuf wakitilia nguvu sana. Na kule taalimu wako kusema kwa somo la fiqh limekufa, limeoshwa, limekafiniwa, limezikwa. Na fiqh sio kwa hakuna, iko kulikwao tena nyingi, lakini kwa nisba wao kiangalia ile mashaikha waliotangulia nyuma zaidi, waona kama kwamba kwao ile fiqh imekufa. Kwa sisi huku kwetu tutasema imekufa zaidi. Kwa kusoma vitabu wanaanza risala, kusoma safina, kusoma dura tubahia, kusoma matnul ghaya, kusoma muqaddimatul hadramia, kusoma matnul zubad, kusoma amdatu sadik, kusoma fatul muin, kusoma minhaju talibin na vinginevyo, namna alivyokushikilia zile vitabu vya fiqh. Na tasawuf kianza tangu kidogo mpaka vikubwa vya mungu salatu mudhakara na swahihu dinia, ukimalizia pale kwa ihya'i ulumuddin ya Imamu al-Ghazali rahmatullahi alayhi. Na leo hapa tumebahatika tabaruku na kitabu cha al-Imam Abdullah ibn al-Haddad, najulikana risalatu mudhakara mal ikhwan al-muhibbin min ahli al-khair wad-din, ni barua ya kukumbushana na ndugu zetu wenye kupenda mambo ya khair na dini. Imam Sheikh al-Islam kutubi da'wa wa al-Rashad al-Habib Abdullah ibn Alawi al-Haddad al-Hadrami al-Shafi'i. Ni Habib Abdullah ibn Alawi al-Haddad al-Hadrami al-Shafi'i. Na huu mambo yake ni ajabu, alipofuka alikosa macho, na yeye ni mdogo, lakini alikosa macho ya nje, Mwenyezi Mungu akampatia macho ya ndani. Kwa hiyo haoni, lakini hivyo hivyo yosomesha, hivyo hivyo yatwali, hivyo hivyo watunga vitabu. Hata alikuwa ni ajabu, Mungu alimpatia, na alikuwa katika wacha Mungu, na ni mkutubi katika zama hizo zilizopita. Na ilmu tasawuf ndio elimu tunaisoma ni sisi ahlu sunnati wal jamaa, ahlu tariqa. Sisi wa sunna na jamaa au watu wa tariqa ndio tuipenda hino ya elimu ya tasawuf. Na tasawuf ina maana mingi, kila mtu anasema maana yake. Ni kwamba tasawuf alisema kubwa ni kwa maana yake ni safa. Safa fasum fasufia fasumia sufia, ni amejisafisha akaswafishwa, amejisafisha akaswafishwa, ndio akaitwa sufi. Na wengine kwamba tasawuf nilikuwa kivaa nguo za sufi, ndio akaitwa atasawuf. Lakini lengo na elimu hili hujulikana kitwa ilmu tazkia, ilmu ya kujitakasa, ilmu ya kusafisha moyo, sababu Mwenyezi Mungu hakutokwe na mtu akakubaliwa yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbi salim. Ilmu hili huwa ni moyo wako utakuwa umesalimika na amradhul qalbi. Kuna amradhul qalbi, maradhi ya kwamba moyo kusifika nayo ni mengi sana, mfano hasad, chuki, kibri, kujiona, kujionesha, kutaka kusikiwa na mengineo. Elimu hii huwa ya kufundisha namna gani? Ya kufundisha kuongeza amali zako, ya kufundisha kuacha maasi, ya kufundisha akhlaki nzuri. Na utaona leo tukakafaslun wa madhufu al-iman, katika kijawanyo cha kueleza upungufu wa imani. Naeleza pia amalul qalbi, amali za nyoyo. Kuna tawakkul, kuna khaufu, khaufu min Allah, kuna khashia na mengineo.
wama dhuful imani, ama udhaifu wa imani, fahuwa balijatun azimatun, ni balaa kubwa sana mtu kupungua imani. Sisi Ahlus Sunna wal Jamaa tunajitakidi kwa imani yazidi na imani ya yapungua. Wa khaflatun dhamimatun, na ni jambo lenye kutukanika mtu kuwa na udhaifu imani, ni jambo la kutukanika mtu kupungua imani. Ndio hata itazuba kutukambiwa wa kumina imani fi mazidi wa fi safa'il qalbi dhata jibidi. Nisaibu zuba za sema kumina imani fi mazidi, kuwa katika imani kila siku mwenye kuengeza. Wa fi safa'il qalbi, na katika kusafisha moyo. Dhata jididi, kila siku ufanyia upia. Ni jambo lenye kutukanika. Tansha wa anha umurun madhmumatu, kukulia kutokana hiyo bala na hilo jambo baya la udhaifu wa imani, mambo yenye kutukanika. Patikana mambo kutukanika. Mambo gani? Sampuli ya mtu kukua na imani, mithlu talki la amali bila ilmi, ni kuacha kutenda kile unachokijua. Katika upungufu wa imani, pengine mtu atakuwa hafahamu, lakini madamu kitu wajua ukawa wewe hukitendi kile unachokijua, ni kumaanisha watu watasofu, imani yako imepungua, kwa sababu umejua nitaka utende, umejua faida ya kusoma Qur'ani, umejua faida na uzito wa kiyamu leli, umejua faida ya salatu witri, umejua. Basi ukisha kujua, ni ukitende kile ulichokijua. Na ndio maswahaba walivyokuwa, sana Abu Dhar ibn Mas'ud asema walikuwa wao wakisoma aya kumi au wakifundishwa aya kumi, hawendi aya 11 na 12 mpaka mwanzo wazitumie zile aya kumi. Usome na kutenda kile ulichokisoma, utumie ile unachokisoma, kwa sababu waambiwa elimu bila matendo ni kama mti usiokuwa na matunda. Tunataka amali bila ilmi, katika yenye kupunguza imani na kudhoofisha imani ni tarki al-amali bila ilmi, ni kuwa kile unachokijua uka wewe ukitumii. Na pia ni katika hofu utaulizwa kwa nini je hukujua jambo hili. Na ndio siku zote waambiwa wanazuoni watakuwa na adhabu kali siku ya kiyama, hata kuliko wenye kuabudu masanamu. Kwa sababu amejua kitu na hakutenda. Na ule mwenye kutenda bila elimu pia naye hana kitu. Fakullu man bighayri ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu, kila mtu ambaye kwamba atenda bila elimu amali yake haikubaliki. Na ule mtu ambaye kwamba mwenye elimu akawa hatendi kinachokijua, ni kwamba mu'adhabu min qabli ubadil wa than, ataadhibishwa kabla wenye kuabudu masanamu. Wa tarki al-amri bil ma'ruf wa an-nahyi 'anil munkar, katika miongoni wa udhaifu wa imani ni kuacha kuamrisha mema na kukataza mabaya. Ukawe huamrisha watu mambo mema, ukatazi jambo baya waliona, ukatazi wa imani yako ni dhaifu. Mama ami kumkaran falughayiru bi yadi, ikatazi kwa mkono. Akiwa hawezi fabili sana kwa ulimi wake, akiwa hawezi fabi kalbi, na hiyo fabi kalbi fadhalika dhaifu imani, ndio udhaifu wa imani. Kukataza kwa kuchukia kwa moyo, nikiwa jambo waweza kutumia hatua mkono tumia, huwezi itakuletea madhara. Au leo unamkataza ukatimia kumtumia nguvu, ndo hatokatazika, atazidi kupotea. Basi mkataze kwa ulimi. Na kumkataza mtu si lazima kumkataza, al-amru bil ma'rufi bil ma'rufi wa nahyi 'anil munkari bil ma'rufi, wambia kumwamrisha mtu mema na mambo mazuri, kumwamrishe kwa njia nzuri. Na pia ukimkataza mabaya, pia naye mkataze kwa njia nzuri, kwa sababu hakuna mtu mbaya katika ulimwengu kama Firauni.
lakini Mwenyezi Mungu alimtuma Nabii Allah Musa, Nabii Allah Harun akamwambia fakula lahu qawlan layyina. Hivyo katika udhaifu wa imani ni kwa wewe kuamrishi mema, ukatazi mabaya, wal amani fil maghfirati bila sa'i laha, na kuwa na matamaniwa Mungu atakusamehe bila kuendea mbio ni msamaha. Mungu atasamehe, ni Allah ghafuru rahim. Mungu ni ghafari, Mungu ni tawabu, ya tawabu tuba alaina. Astaghfirullah alazima ladhi la ilaha illa huwa atubu ilayhi. Sawa, lakini katika shuruti za tauba ni kujuta. Shuruti za tauba ni alqalu anil maasi, ni yale maasi uliokuwa nayo uachane nayo. Ndio ziko shuruti ya tauba, ni kuonekana wewe waenda watenda mema zaidi baada kuwa umekosea. Na wache al-amani fil maghfirah, wana matamaniwa kwa Mungu atakusamehe bila kwenda mbio. Uombe tauba, uombe sifari, wache lile kosa, waendelea nalo. Walihtimami bil rizq, na katika udhaifu wa imani ni ihtimami bil rizq, ni kuwa wewe una hamu ya riziki, waogopa riziki. Waogopa riziki. Riziki ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu amedhamini. Wa ma min dabbatin fil ardhi illa ala Allahi rizquha. Na hili ndio shida ulimwengu mzima leo. Kila mtu biashara, kusoma, kwenda mbio, kila mtu ana hofu ya riziki. Mwingine mpaka swala zampita, swala zitanganya kwa sababu kuogopa asije akakosa riziki yake. Hali riziki Mungu iko amekula kiapo, wa fi samai rizqu kumwa matu wadun fa rabbi samai wal ardhi innahu lahaqun mithla ma annakum tantiqun. Mbinguni riziki zenu ziko, na hapa kwa Mola mbingu na ardhi. Ni riziki, ni hakika. Kama wewe una huna shaka unapozungumza, huna shaka kuweza kusema, basi usiwe na shaka ya kwa utakula pia. Mungu amekupa uwezo. Ndio ile moja akasema, madamu umepewa jiwe la kusagia, uko siku mwaita vipi kwa majiwe kusagia kunde na mbazi na kuvunja vunja zile pojo. Madamu Mungu amekupata jiwe la kupazia, basi na chenye kupazwa utakosa wewe. Madamu mashine ziko za kusagia, na chenye utakusaga utakosa. Na Mungu huruzuku watu ambao kwamba ni vipofu, huruzuku hayawani ambao kwamba ni madhaifu, hawaoni. Mfano tukua mfano wa jongoo, mdogo dhaifu, lakini pale alipo haoni, lakini riziki yake iko pale pale. Huo hamu ya riziki mwachie Mwenyezi Mungu. Riziki Mungu amechukua dhamana. Wa khaufi al-khalqi, mfano wa dhaifu imani ni kuogopa viumbe. Ni katika udhaifu imani wewe waogopa watu, umuogopi muumba. Nataka wewe umuogopa Mungu, usiwe waogopa binadamu. Ila ghadhi dhalika min al-akhlaqi al-mash'umati, na mengine wasokuwa hayo tabia zenye korofi, na tabia zilizokuwa korofi ukiwa nazo pia katika udhaifu imani. Hii ni mifano. Wala kabli imani al-abdi yakunu imtithaluhu lil-amri wajtinabuhu lin-nahi, na kwa kadiri ya imani ya mja huwa kule kufuata amrisho Mwenyezi Mungu na kuepuka kwake makatazo. Ukitakujua imani yako ina nguvu au imani yako ni dhaifu, au imani yako kubwa au imani yako ni ndogo, angalia maamrisho ya Mwenyezi Mungu wayafanya kivipi, na angalia makatazo ya Mwenyezi Mungu wayaepuka kivipi. Kila ukiyatekeleza vizuri zaidi maamrisho ya Mwenyezi Mungu, kila ukiepuka mbali zaidi makatazo ya Mwenyezi Mungu, basi wewe imani yako ni kubwa zaidi. Na kila ukiwa wewe maamrisho ya Mwenyezi Mungu huyatekeleza, kwa swala za kupita kwa jamaa, swala za kupita kwa wakati, basi wewe imani yako ni ndogo, ni dhaifu.
au na masu ya umeshika ambao kwamba waendelea nayo huachani nayo, basi imani yako ni ndogo. Mwenye imani ambao kwamba yenye nguvu huwa yeye yuko mbele katika maamrisho na huwa yeye akalia mbali na makatazo ya Mwenyezi Mungu. Wadalu dalili na ala dhufi imanihi tarkuhu lilmuwafakati wajtikabuhu lilmukhalafati, na dalili zaidi ya dalili kwa imani yako mdhaifu ni kuacha mambo yenye kuafikiana na kuepuka mambo yenye kukhalifiana, sababu haya mambo mema au mambo mazuri yachukuana na tabia binadamu. Binadamu ameumbwa kwa mambo mazuri, hata utaona kwa jambo zuri ukulifanya ile roho yako wasikitika, wahuzunika, na utaona ukifanya jambo baya wewe mwenyewe utaona roho yako wasikia vibaya. Mtu anasema idha sadatka hasanatuka wa saatka sayiatuka anta mu'min, ikiwa ufurahishwa na jambo lako zuri na uchukiwa na jambo lako baya, ni imani yako wewe ni nzuri. Fala kulli mu'minin an yas'a fi taqwiyati imanihi, ni lazima ya kila mu'min aende mbio kuipatia nguvu imani yake. Kila mu'min afanye bidii imani yake iwe na nguvu zaidi. Wal umuru lati yakuwa biha al iman, na mambo ambayo kwamba yenye kupatia nguvu ile imani, wayazidu na imani huzidi, thalathatu ni mambo matatu. Ahaduha, jambo la kwanza, ayusghiya bisam'ihi ila al ayati wal akhbari allati fiha dhikru al wa'di wal wa'idi wa umuri al akhirati, ni upulikize kwa sikio lako, usikilize kwa makini na ufuate zile aya wal akhbari na hadithi, allati fiha dhikru al wa'di wal wa'idi, zilotaja maagizo mazuri, maandalizi mazuri ya ule mwenye kutenda wema, wal wa'idi na makemeo, makatazo makali mabaya ya ule mwenye kufanya mabaya, wa umuri la akhirati na mambo ya akhira. Wewe nasikiza ile mambo ya pepo, waitamani ile pepo na waenda mbio kwa mambo ya kupeleka peponi, na zile aya na hadithi zenye kukutajia moto na adhabu za moto juu ya ile makosa, wewe wayakimbia na waogopa kabisa. Na mambo ya akhira, yanatajia akhira kuna nini, kuna surat, kuna mizani, kuna suhufu, kuna mawqif yaumul qiyama, wewe waogopa mambo ya siku ya kiyama. Wa ila qasasil anbiya'i wa ma uyidu bihi min almu'jizat, ni usikilize kwa makini visa vya mitume, sababu hizi visa vinazoelezwa katika Qur'ani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala za mitume ni kwa kuna mazingatio, na katikana fi qasasihim ibra liulil albab ma kana hadithan yuftara, kuna mazingatio katika vile viswa kwa sisi ni baba Yusuf, kuna mazingatio kwa sisi ni baba Musa, kuna mazingatio vile viswa zote za mazingatio katika Qur'ani. Wa ma uyidu bihi min almu'jizat, na usikilize kwa makini yale yaliowapatia nguvu kutokana na miujiza. Kila mtume ana miujiza na kila mtume amepewa miujiza kulingana na watu wake, wakati wa watu kutibu wagonjwa na baba Isa alipewa kazi ya kuza wagonjwa na kuhisha maiti, wakati wa uchawi na waganga wengi na baba Musa naye akapewa simbo ambao kwamba nao inaonekana kama namna ya uchawi lakini pingana na ule uchawi. Kila mtume amepewa miujiza kulingana na watu wake walipokuwa. Wakati wa mtume walikuwa wale Waarabu ni watu wa mashairi, watu wa mabalagha, watu wa fasaha. Na kaletwa Qur'ani ni lugha nzuri, lugha ya fasaha. Ili ndio namna rahisi ya kuamini. Sasa wakati kama Makoreshi watu wa lugha na mabalagha, mtume akakuja na simbo kama Nabii Allah Musa akitupwa huwa nyoka. Makoreshi nasema ni mjanga tu. Lakini walipokuwa sasa ni wakati wa lugha, wakiangazia lugha zao na mashairi yao, wakiangalia na Qur'ani alokuja nayo mtume, sema hapa haiwezekani, kuna mashuarai, kuna fuhuli hapa, fuhuli shuara, kuna mafahali hapa kutunga mashairi mahodhari. Leo tumeletwa vitu sisi, tutapigwa challenge tena, jamaa tuleteni aya 10 kama hizi, tuleteni sura 10 kama hizi, tuleteni sura moja,
tuleteje buku aya moja kama Qurani, wameshindwa. Huyu ni muujiza yote. Wa mahalla bi muanidhihi min al-mathulat, na yale yenye kuwashukia wale yenye kupingana na wale wafuasi wa mitumi au wale wenye kuwakhalifu mitumi, min al-mathulat, kutokana na mateso na adhabu, kwa sababu wale wenye kuwakhalifu mitumi walikuwa wakiteswa na walikuwa wakiadhibiwa, na kila mtu ameadhibiwa kwa adhabu yake. Kuna wengine famenu man khasafna bil ardh wa minhum man aghraqna, kwenye kudondomezwa chini ya ardhi kama kina Karun, kwenye kugharikishwa na maji kama watu wa Nabii Ibrahim, Nuh kama watu wa Nabii Ibrahim, Musa. Kwa kuna adhabu mbalimbali, kuna wenye kupigwa mawe ya moto kama kaumu Luti. Usikize kwa makini yale yanayoshukia mitume, na yeye uogope asije na mimi akatupata yale yaliyowapata wale utangulia. Wa ila makana alayhi salafu salih min az-zahadati fi dunya wal-raghbati fi al-akhirah, na yale yaliokuwa nao salafu salih, watu wema waliotangulia, min az-zahadati fi dunya, katika kupatia mgongo dunia. Maja salafu salih walikuwa hana haja dunia, inna lillahi ibadan futana talaqu ad-dunya wa khaful fitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat li hayyin watana ja'aluha lujatan wattakhadhu salihal a'mali fiha fitna. Wamewacha dunia, kuogopa vitu vya dunia, ichukulia ni bahari na mawimbi, tutawazamisha. Kuna fadhala pande juu ya jahazi, watoke kuwakimbia ile bahari. Kwa hivyo wale salafu salih namna gani walikuwa wana haja ya dunia? Na salafu salih kule kupa mgongo dunia, wamefuata mitume. Mtume alikuwa ni Sayyidu Zahidi, Sayyidina Isa alayhi salatu wasalam alikuwa ni naye pia ni katika Sayyidu Zahidin. Kwa mitume ilikuwa ina zuhudi, na wale salafu salih na wao wakaona wawe na zuhudi. Na zuhudi ni kwa kitu unacho lakini hukijali kwa mgongo. Dunia iko mkononi mwako lakini hukijali, unaona kama si chochote. Wewe unaona kama si lolote. Walraghbati fil akhirah, na kutaka akhira. Salafu salih namna gani walikuwa kituma akhira yao na wakijenga akhira yao kwa watu hapo mziki. Ndio tazi na Abdullah bin Masud asema yeye hana time ya kulala, huambiwa kwa saa zote kufanya ibada, ana akilala yughfi ikhfa'a at-tayr, kufunga macho kama anavyofunga macho ndege. Na mbona ndege wanavolala, ndege wanafunga macho kidogo kishtuka, ameamka kwanza kulia, kwanza kudona. Basi na yeye katika kutenda mambo ya kheri na kuujiana ile dunia, Sayyidina Abdullah bin Masud naye alikuwa hivyo hivyo, kwa usindizi wake ulala kufunga macho tu akifungua yote yake, aona time itampita. Sababu Imam Ghazali ametueleza, na tunaona katika bidayatu hidaya, kwa hiyo ulosoma, kila ukilala sana umri wako upunguza sana. Katika masaa 24 ukilala masaa 12 wewe ni umri wako nusu kwa nusu umeenda. Kwa ni miaka 30 ni miaka 15, 15 ulilala. Sababu an-nawmu aqul maut. Ukiwa walala zaidi ya masaa 12 wewe, basi utakuwa umri wako umepunguza tena zaidi. Ukilala masaa 18 wewe umepunguza. Ukilala masaa 8 ni thuluthi ya umri umepunguza. Ukiishi miaka 60 ni 40. 20 ulilala. Tena hiyo katika 40 kuna mengine ulikuwa kwa vijiweni, kukuteza ludo, kukuteza keram, kukuteza football, kukua namna hiyo manake. Na ndiyo hata ambiwa Sidna Yahya alipokuwa mdogo, watoto kaenda ucheza barini, mkibio farini. Baba Yahya kama kuna wewe, kijana na hungi uji ucheza na nzako. Nasema ma, ilabi kulitu. Sikubwa na machezo, sikubwa kujo kucheza. Na hiki jilikuwa ni kijana mdogo. Inakaribiwa hilo. Mzimu asema ni toka ile mdogo, Mungu alimpatia fahamu, alimpatia hikma. Ila ghali dhalika min adillati samiyati, na isikuwa hizo katika dalili hapo kwamba za asamiyati. Samiyati ni mambo hapo kwamba yamesikiwa kutoka duniani ya kwenda mpaka akhira, mambo ya akhira, mambo ya kiyama, mambo ashratu saa, zote katika mambo ya asamiyat. Na dalili nyingine hizo ambapo kwamba za kueleza, naona tutakoma hapa.
tupate nafasi ujeshi wa matambo tueleze hili jambo moja, na kuna mengine ambayo kwamba matatu yataendelezwa katika mambo ya kupata imani nguvu, sababu nyuma tumeeleza mambo ya kukosesha imani ndugu za udhaifu. Nguvu ni imani, imani kwa dhaifu. Haya tuliyotaja ni kwa wafanya mambo ya kupatia nguvu, na hii ndio katika hodari ya kina Hajj Abdullah bin al-Haddad al-Ghazali na wanavyoni wetu wa salaf kukuelezea kitu na kinyume chake. Hili la kunguza imani, sasa taka imani yangu izidi fanya nini? Hivi imani yako itafanya nini? Itazidi. Kwa miongoni ya kuzisha imani ni hayo, kuangalia mambo ya moto, pepo, visa vya mitumi na miujiza na mateso, kupatia gongo dunia, maswafsali walivyokuwa, na baadaye uangalie ufalme wa Mwenyezi Mungu utaelezewa, mbingu, ardhi ilivyoumbwa Mwenyezi Mungu, na udumu kupangilia mambo yako. Kitu kubwa kukosea pia sisi wa mtu huo na mpangilio, sababu ambiwa wewe kutoka ukiamka mpaka ukilala nataka uwe na programu yako, ina barnamiji yako kamili. Kwa mimi kisahizi naamka na swali tahajjud, saa fulani naamka na leta istighfari, saa fulani na nasoma Qurani, saa fulani nitalala kiasi, saa fulani nitaenda msikitini ndo swali alfajiri, baada ya swala nitafanya hivi, nitasoma hili, nitasoma ilmu, nitafanya. Ukiwa unagati wako nitatunga kitabu. Wale wanavyoni wote wanaweza kutunga vitabu na wakaweza kusomesha, wakaweza kuwa wanavyoni, wakaweza kutoa wanavyoni, kwa sababu walikuwa na mpangilio wa wakati. Kila wakati usipitishe lile jambo ulilopangilia ile wakati. Wakati huu mfano magharibi, mimi ni kukaa msikitini itikafu na kusoma Qurani, basi kila magharibi kukufikia wewe ni itikafu wasoma Qurani. Mimi kila saa 9 za usiku naamka nafanya kiamu leili na witri, na nikimaliza na tasifari nasoma Qurani, basi kila siku ikifika saa 9 za usiku wewe kazi yako ni hiyo. Mimi kila siku alfajiri, baada alfajiri nasoma ilmu na soma fiqhi na soma kadha, basi ikifika alfajiri wewe kazi yako ni hiyo. Mimi kila siku saa 4 natunga vitabu na basi kazi yako ni hiyo, basi utaona ile baraka tu umri na baraka yake, na utaona ile maendeleo. Lakini kiwa kuishi tu mtu ingia huku watoka huku warudi huku, utaona umri umeisha na huna kile ulichokifanya. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.